Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Hope you've been good guys. It's Ariane again. Nimekuja kwa concern yangu that last time nilifungwanga. Sikumbuki ni siku gani I opened my YouTube channel. Telegram nika request mnataka nifanye nini? Okay, wasi wengi by the way. You are like, do this. Couple girls, Nizai channel. See your channel mpya. Guys, it's a new channel. Haina kitu. Yeah. And nataka kuibase na vitu na makeup. Kuna mtu hapo, anataka kuja kupaka makeup. Kuna tu napenda makeup. Plus awajui. Kwanza eyebrows. Yeah. Watu wajui kupaka eyebrows. Na eyeshadow nitakuwa na base nazo sana ndio tusaidie mtu pale mwenye aizienda kwa cosmetology nitani yeah ndio aizienda na hiyo pesa kulipa sababu sometimes it's a bit expensive yeah na si kila mtu anaweza afford so hapa nitawafunza kupaka makeup and pia nail polish kiasi. Pia massage. But sitaingia deep sana. Yeah, is no the kind of content nataka kufanya. The lifestyle. The lifestyle yangu tu. Yeah. Nini ngine. Pia ukitaka tu chape content na nitakuwa available by the way. Lakini ukuja na content ya. Something else. Tu best na nini tena watu. Okay, u drop comment yako unataka tufanye nini. Apart from makeup. Jo, mostly makeup ni ya madem, si ya machari. Well, pia menu uneza paka makeup. Sijui kama meona watu wawe paka makeup, but pia meli super kabaithi. Though seal it deep. Na makeup ni type mingi, guys. For now, let me say, kitu kama studio makeup. Yendo ikona layers mingi za eyeshadows. Eh, ni yendo ni ngumu kupaka. Ya kuna official makeup, which I does. Yeni kidogo tu. Like, napaka tu foundation kiasi. Eh. Yo ujijazi na layers mingi hadi siku nzito. So guys, kitu naweza waambia ni msub kwa channel yangu sabu a lot more is coming baby. Nitakuwa active soon. That is this week. Na mimi support wase. Support yenu ndio nahitaji. Yeah, kama fans. Sabu yo ndo itani keep moving. Nini ingine? Penataka kubase na modeling. So, kako na nguo zako, kako na clothing line yako, unaweza taka ni kumodelie. I can do it kwa channel yangu. Pia yuko poa by the way. I can model. Uta drop tu comment hapo chini. Tutaongea maybe Instagram. Because as I said, I don't use WhatsApp sana. Yeah. Na pia kama unataka ni kufanyie makeup, I can, I'm available. But around me. Okay. Ukipiga, ni sawa. Na ukitext pale Insta. Unataka makeup, iko poa baby. Tuna tu najita au sijaambia najita aje. Najita Ariane Dashian kwa YouTube channel yangu. Na nyie amja subscribe kindly subscribe to our YouTube channel. Here Hunch Show support us guys. Yeah, and we will appreciate sana. You know, ni support hivi itafanya we keep moving.
Na pia Ariane Dashian support sana. Watu wa makeup, watu wa urembo, watu wa fashion, the petite girls mostly. Yeah. Nitabe sababu as you can see pia mimi ni petite. So mostly nitabe na watu petite. Yeah. So a lot more is coming. Till next time guys. Subscribe hapo chini. Drop a comment kama unaona ina make sense. Yeah. Na nawapenda sana.